耶稣快akaendelee kuomba omba kwa ajili ya mahitaji ulionayo, kila mmoja wetu kulingana na haja ulionayo. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo tumelisikia hapa. Bwana Mungu, husika na kila yote ambaye ameusikia ujumbe huu wa imani, chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu, tusaidie
ile imani ambayo iliyokuwa katika watoto wako, iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo, ndio imo ndani ya kanisa lako, imo ndani ya bibi harusi wako, imo ndani ya wateule wako, imo ndani ya kilo uliyemwita Bwana. Bwana Yesu, tuko katika mahali hapa, tunahitaji mfalme kufunguliwa kutokana na kutokuamini. Mungu, tukaamini neno lako lililofunuliwa, imani ambayo itamfanya mwaminio apate unyakuo, imani ambayo mwaminio apate ile imani ya kunyakuliwa. Bwana, ulienena kwa vinywa vya manabii ambao mfalme tunamsikia hapa, hata Elisha alikuwa nayo mpaka kaburini, hata mtu mmoja aliyekuwa amekufa alipogusa ile mifupa ya Elisha alifufuka. Mungu mkuu, saidia Bwana, neno lako liko hai, likamponye kila mmoja katika mahali hapa Bwana, na kumfufua kutokana katika hali aliyomo, kuondoka na kila udhaifu wote. Bwana utukufu, saidia watoto wako katika wakati huu Bwana, ni wakati wa matendo makuu ambao kanisa lako linabudi kuwa nayo. Bwana unenaye, Bwana utendaye, ukatende matendo makuu ndani ya maisha ya watoto wako katika mahali hapa. Nafsi za watoto wako zimesikia, na ni wewe pekee Baba ndio unayepanda mbegu njema katika konde lako, na ni wewe pekee Baba unayetuamsha kutoka usingizini, na tukaamuke tukatende ile neno lako hai linalotendwa kwa mapenzi yako. Ulinde watoto wako katika mahali hapa, ukiponya wagonjwa, ukisamehe wote ambao mfalme anahitaji kusamehewa. Na Bwana unenaye, Bwana utendaye, Bwana uokoaye, Bwana uimarishaye, Bwana ufufuaye, Mungu tusaidie katika kipindi kichote Bwana, tunapokuwa katika mahali hapa mfalme.